Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubueri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, story kuu ambayo bado inaendelea kuzungumzwa sana hapa nchini Kenya ni story kuhusu William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kutengeneza serikali pamoja ama kutengeneza coalition government. Watu wanazidi kulizungumzia hilo. Viongozi wengi wa Azimio la Umoja kufikia sasa wamejitenga na Raila Amolo Odinga, hakiwemo mtazamaji wangu moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Raila Amolo Odinga, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Nataka kwanza nikupe nafasi usikilize vile James Orengo amezungumza kuhusu Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya William Samoei Arap Ruto. Yeye amesema kwamba hakubaliani na Raila Odinga kujiunga na William Samoei Ruto kabisa kabisa, na kwamba ODM na Azimio la Umoja hawatajiunga na serikali ya Kenya kwanza. Kwanza tutazame Orengo alafu tuendelee. Ne, me as James Agre Orengo, putting aside even my position as a governor, that justice must be done. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with questions that arise out of that injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin, to see that justice is done. Kisumu Deputy Governor Matthew Willey argues that Governor Orengo holds a personal view, but once the party proclaims itself on a matter, then that becomes the position of its members. Ruto is taking us into a sinking ship. And I'm urging everybody, that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. When we say Ruto must go with all his people. The entire government must go. Nobody is going to remain there. One of the leaders may have had an opinion, maybe saying, oh, we are not going to dialogue. Okay. Even Jacob himself was on record as saying we are not going to dialogue. But Jacob subscribes to the ideals of the party, that is ODM. That's the party that he leads. And the moment he sits down with the team and people put their opinions on the table, then it is the majority opinion that carries the day. So mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Anasema kwamba yeye hayuko tayari kuingia ndani ya serikali ya William Ruto, na Azimio la Umoja na ODM hawataingia ndani ya serikali ya Kenya kwanza. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba James Orengo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Raila Amolo Odinga, lakini kwa hii hatua ambayo Raila Odinga amechukua kujiunga na serikali ya William Ruto, inaonekana kwamba hata watu ambao wako karibu na yeye wamemruka, kwa sababu mtazamaji wangu ni viongozi wengi sana wa ODM ambao wamekuwa kisimama na Raila Odinga, lakini sasa hivi wanasema kwamba Raila Odinga amewakosea sana. Hata juzi nilikuonesha kuna Donald B. Kipkorir alisema kwamba yeye alianza kumsupport Raila Odinga kutoka mwaka 2005, lakini sasa hivi ameacha kumsupport Raila Odinga kabisa kwa sababu ya kujiunga na serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu hiyo ni kama ameonesha usaliti kwa wafuasi wake. Nataka ni kuoneshe vile kinara wa Dr. Steven Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Jeremiah Kioni pia wao wanasema kuhusu Raila Odinga kujiunga na serikali ya William Ruto, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z and millennials, who have paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime, their harsh taxes, finance bills 2023-2024, corruption, tribalism, unemployment, and the continued high cost of living. In the proposed contentious lineup of 7 cabinet slots, Kalonzo's Wiper Party was to get 2 slots, Matungulu MP Stephen Mule and Kathiani MP Robert Mbui. ODM reserved slots include Yunet Mohamed, Hassan Joho, Raphael Tuju, and Wycliffe Oparanya. Another slot had been reserved for DAP Party Kenya leader Eugene Wamalwa. Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni had also been approached but rejected the offer.
He has even talked to some of our people directly himself, anapiga simu. Those who know his number, some have refused to take the number. But it is no longer a secret that he has approached people as parties and even as individuals, even to the point of trying to play one against the other. Like going to this person and saying, kwa nini unakataa na fulani amekubali? Kwa nini unakataa na hawa tumewakubali? So that whole game has now been exposed. When we sit as a team, we are able to say, what have you been told? We are very clear, we are not body. And the statement which was issued by my party leader, it was very affirm that we are not body. And two, I want to bring the agencies to speed. Their demand has not been met. The demand for agencies was very clear. Don't recycle. President William Ruto's UDA. So mtazamaji, huyo ni kinara wa IPA Dr. Steven Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine ama principals wengine wa Azimio la Umoja wakizungumzia kuhusu kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, na wanasema kwamba hawako tayari kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na Raila Odinga. Hiyo ni decision yake peke yake, kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Yeye ameenda mwenyewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba Raila Molo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza imechukuliwa tofauti sana na wafuasi wake. Kuna wale ambao wameona kabisa kwamba Raila Odinga amewasaliti kwa sababu ya kujiunga tena na William Samoei Arap Ruto. Lakini pia kuna wale ambao wamesema kwamba Raila Odinga amefanya vizuri ili atulize joto la kisiasa ama maandamano ambayo yamekuwa kishuhudiwa hapa nchini Kenya ikiongozwa na Gen Z. Lakini nilikuuliza swali mtazamaji wangu, unadhani kwamba Raila Molo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza ataweza kutuliza maandamano ya Gen Z? Aswa wakati kama huu ambapo William Samoei Ruto amechagua tena jana cabinet secretaries na akarudisha wale ambao Gen Z walikuwa wanakataa, akawarudisha hao tena katika mamlaka, kina Halis Waome, kina Kidiki, kina Chirchir, kina Aden Duale. So unadhani kwamba Raila Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza ataweza kusaidia ama atafanya vijana wa Gen Z waache kufanya maandamano kama William Samoei Ruto anaendelea kuwarudisha kazi watu ambao walikuwa wamefutwa? Mawaziri ambao walifutwa, watu wa Kenya wakafurahia zaidi, wakasema kwamba hawa ndio walikuwa wanaharibu pesa ya Wakenya na hakuna kazi ambao walikuwa wanafanya. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba wameweza kurudishwa tena. In fact, jana William Ruto alisoma bunch ya wa mawaziri 11, lakini sita kwa hao 11, sita ni wale ambao walikuwa kwa wale ambao walikuwa wamewafuta kazi amewarudisha. So tano ndio wageni, lakini sita ni wale ambao alikuwa anawarudisha. Kwa hivyo kama atawarudisha hivyo, inamaanisha kwamba asilimia zaidi ya 50 watarudi tu wale ambao walikuwa kazi. Na hiyo ndio sababu ambayo unaona vijana wanaendelea kulalamika wakisema kwamba on Tuesday next week watakuwa wanafanya maandamano tena hapa nchini Kenya. Lakini wacha tuone vile mambo yatakavyokuwa, mtazamaji wangu. Cha msingi, hakikisha umejiunga na familia Jitan Daily Politics ili upate kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika. Itakuwa hapa kuweza kukujulisha ni nini kinaendelea hapa nchini Kenya. Lakini usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Na usahau kutuachia maoni hapo chini katika sehemu ya comment section. Kwa sasa, bye bye.